Kama wale walienda wewe ni nani? Tumesema hao watu wamesaliti jamii ya Kenya. Umma ya Kenya imesalitiwa na Bwana Ruto na wenzake. Lakini Bwana Gachetha, tumesema tulikuwa hapa Kamkunji Grounds, tukaambia nyinyi tumeanza safari ya kilomita 1000. Unaanza na hatua ya kwanza. Tumeonya hao watu, tumeliwaambia punda imechoka, tuliwaambia chumba imechoka, wamekataa, wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke. Punda itapiga teke sasa. Tumesema Wakenya wametoka mbali. Mzungu walijaribu. Lakini Wakenya wakale walisimama imara. Wakamwambia mzungu pati ya mbali, tutarudi Ulaya. Mzungu alirudi Ulaya. Ikaja serikali ya dhuluma. Bili serikali ilikuja hapa yafuata Nyayo na kadhalika. Tukasema hata wewe utatoka. Nyayo alienda, sio? Sivyo? Kama wale walienda, wewe ni nani? Sisi hatuwezi kutishwa na watu wachache. Hatuwezi kutisha na watu wachache ambaye waliiba kura zetu. Tunajua vile waliiba kura zetu. Tukawaambia Wakenya wanataka namna hii na wao hawalewi. Sasa imefika kiwango wakati wanatakana Wakenya wasimame imara. Waonyeshe hao watu ya kwamba Wakenya si punda zao. Wakenya wanaweza kuleta mabadiliko. Tumesema kwa kimombo hapa, tunatoa ile uwezo ambaye sisi kama wananchi tuliwapatia hawa watu. Hiyo uwezo inarudi kwa mkono ya wananchi. Wewe ni mwananchi. We are the people. Semani, we are the people. We are the people. We are the people. Inueni mkono, we are the people.